Uyu ni mugiko uri ugathikitwo mwena wa Shania Bridge kugiriria muingi gukira kuma Kiambu guthii Murang'a. Wana gutuiko uyu no magemio tu kuona muingi no urakirania county ni ici uria wothe mekwenda. Mafitha aogitiri mweno yu mwema na ihidari toko hitana na atuarithi ya boda boda. Ale mekuli hagia shirigi magana matano hadu ini hashirigi mirogo etano. Kukiria doku mwena wadhe kaginyagia Murang'a. Amwe wa mafitha aogitiri ya lemeho kiru uwira wakuruga mirela mugi koyu. Nimeerite Kameme TV marina ihidari to. Kuna atuarithi ya duthi marama ya mayo na kushoka kuhodhira tuchoshoro. Kutora doku lia uwadhe mwekweda. Huku wakihidhuri ya kulina mufago wa kuhiga tuchoshoro tutu. Nimeta mwishia. Nalutakira wira dhika. Kuna uchoka na choka. Although lot bloko yumo haa. Nituno haa. Kuguo nda kiri na diri na furidi ma kijira ati na dina iko kwa njoo hali kijira mira. Aga kiri niki ori adeka lemo vai. Dari kia kuto nde kuo. Nejo kiri dari kora hali ya mugi koi Aha, Belo Monte. No asio mauza ma juria kuri anima da monia kadi. Na ma kijira hitoke na dake na. Na dira di kamu goda na go kumu na wawe daidia. Hau gafere ni kuma na githa gatha gore li atuarithi ya matatoma hamorithirio. Dhudha wago kuhulika na niyomana tetera adhi. Alia mara kuone duthi kuma Kiambu na magashoka kuma tuwara Murang'a. Kautini ya Naikuru, mwena wa Mau Summit ni hamwega tagatika mege kokeda erega theketo mihakaine ya Naikuru na kautini erega inye nashio. Na haha mafitha forithi maumasheba kutikira wadhone warumiriruo. Garisha ukuiwamu igeo domwe na shiado kiobeki huduruo. Ukui mwena ili ya ili na maruama kutuikani ya kautini ishi. Igetekiri yoguthi na bere na dhafari. Hakuna chochote kitaenda mbaya ama mwananchi kwa wote. Atafunja sheria ama magari zile zinafaa zile haziruhusiwa kupita zinalazimishwa kurudi mahali zimetoka no. Lakini kama ile iko essential services ama mtu ya dharura fulani lazima tumsikize na tumsaidie afika mahali kama hospitalini ama ako na sheria ya kupeleka mtoto shule ama wale watoto walifunga wakiwa wako kwa kikundi moja lazima tu facilitate wafike mahali wanatarajiwa kwenda. Ona thegia ya mitukino ya mafitha forithi adhima tina gago kugia wara kuleme kuhudhagira fikifiki kuruga megekweno mafitha forithi makire mogo ikia gono atuwalithia ya afikifiki. Nako county ni ya Murang'a, ene gari shiokui ni morite thirikari ya Murang'a emanyihiri igoti. Dile marihaga omwe liria shirigi girigiri na magana matano, kunane matugeti yugo dhane wadho wa kuhitana na corona. Ne katole haga magana mwaja, ebu giri na matano, nyere giri na matano. Katangeto yugira na this time round, itono na tukire kondo tulari tafesa, otoko idherie, tulari likana wega, your excellency. Kwende watoko idhiri ya toka ni haragiri na matano. Ego. Naona ni ule, doge tu igwereza. Giri Fotera, Kameme TV. Leto wali ya kwanu wangobe, wa maina.